Salon Kandoe aliyokusema kwamba dakika 20 za kufanya jambo ni muhimu zaidi kuliko masaa 20 ya kufikiria kufanya jambo. Watu wengi wamekuwa ni watu ambao wanafikiria, wanapanga, wanatamani, lakini hawachukui hatua. Mtaalamu mmoja kutoka chuo kikuu cha Dalhousie nchini Canada, Professor Simon Sherry, alisema kwamba watu wengi wanasumbuliwa na tatizo la kutokuanza. Wanagairisha wakiamini kwamba pengine wataanza kesho. Kuna vitu fulani vinafanya watu wengi washindwe kuanza, na wewe inawezekana ni kitu kimojawapo ndicho kinakuzuia leo. Cha kwanza ni watu wanaamini kwamba walichonacho ni kidogo. Na hii tunaita scarcity mentality. Anaamini kwamba kuna siku atakuwa na vitu vingi. Kuna siku atapata mtaji mkubwa, kuna siku atapata pesa nyingi, kuna siku atapata elimu kubwa. Kuna watu wengi ukiwauliza leo kwa nini hauanzi, watakwambia ni kwa sababu sina pesa nyingi, sina mtaji, sina network, sina chochote. Sasa unachotakiwa kujua ni kwamba hauwezi kukua kwa kudharau ulichonacho. Unakuwa kwa kukuza ulichonacho. Ukiendelea kusubiri mpaka wakati ambapo utakuwa na vitu vya kutosha, mara nyingi hauwezi kufika mahali popote. Kumbuka jambo hili kwamba Mungu anatumia ulichonacho kukupatia unachokitafuta. Ukikidharau ulichonacho hauwezi kupata unachokitafuta. Kwa hiyo jiulize, katika vile vidogo ulivyonavyo, unaweza kuanza na nini? Unaweza kufanyia nini? Wakati mwingine kumbuka siku zote huwezi kufanikiwa katika jambo ambalo hujaanza. Usisahau kanuni hii. Mbegu haiwezi kuota na kuzaa mbegu nyingine na matunda mengi bila kupandwa chini. Wazo ulilonalo, pesa na mtaji ulionao, ujuzi ulionao, fursa ulionayo, hata kama ni ndogo sana, itumie kama mbegu. Kumbuka, huwezi ukaikuza mbegu bila kuipanda. Huwezi ukakuza ulichonacho bila kuanza kukifanyia kazi.